show ya muda kutuwele pamoja. Hayo ni sawa. Haya, sasa sisi ni polisi tuko hapa kwa kazi, eh? Kazi yetu ni kuhakikisha mmesafiri vizuri. Hatutaki watu wakimbizwe. Hatutaki watu wafinywe wawe wengi. Watu lazima wafuate sheria. Na wewe vile umeketi hapo, hakikisha umefunga mshipi. Na usifunge kwa sababu umeniona. Hiyo mshipi itakuokoa. Sasa wenzangu, naelewana? Eh, wajua watu wengi wanazoea wanasema polisi ndio wale wako mbele. Kwani polisi ni vilevile kama wewe? Ama niko tofauti na nyinyi? Hiyo mshipi ni ya kuokoa wewe mwenyewe. Kwa hivyo tunawaomba wenzangu, ukisafiri kuhakikisha gari inaendeshwa vizuri. Kama driver mnaona ni mtu ni mlevi, mnasema mnapiga masimu kwa polisi. Iko simu 999 911 112. Hizo zote mkipiga zitafika Nairobi na tutajulishwa. Na mimi sijui, mimi nawapenda kwa sababu nataka muende salama, nitawapatia namba. Mkiona hata gari liko mbele yenu inaendeshwa vibaya ama mmepita naye, mnanipigia simu, mtakubali? Sasa wenzangu, haya, sasa wacha ni mimi nipeane namba yangu. 0725 36 7143. Mimi naitwa Opio. Hiyo jina siku na mna hiyo Opio. Wajua Opio pia kwa Kijaluo ni haraka haraka. Sema tena namba. Nirudie namba. Haya, 0725 36 7143. Mimi nimetolewa Nairobi kuja kwa ajili yenu kufanya kazi hapa salama. Na nakuja mpaka Mombasa tukakutana huko. Hii ndio kazi imenitoa huko police headquarters. Nikuje nifanye na kuhakikisha wananchi wamesafiri vizuri, wamefika makwao vizuri, wamalize Christmas. Kwa wale wanaenda kwa Christmas, amufanye ile kazi limekupeleka nyumbani alafu rudi salama. Hiyo ndio nia yetu. Nia yetu sio kusumbua wananchi. Sasa wenzangu, na mkiona mtu anapeana hongo, driver, ako wapi driver? Driver, tafadhali msizoee maneno ya kupeana pesa kwa polisi. Hii pesa wananchi tunalipwa salary. Na wajua ni nyinyi mnatulipa? Alafu mtu anaona polisi tu kazi ni kuweka tu 150 sijui nini, atichukua hii. Sasa maisha yako ninauzwa na driver. Usikubali. Nigeni kelele unasema hapana, hiyo ni neno chukua. Ataogopa, hata huyo polisi atasema akoni hawa jamaa wameniona. Si ni sasa wenzangu? Haya, msafiri salama. Muende salama. Tutaonana kitena. Lakini mimi na wenzangu, huyu mtu alikuwa kwa gari ile ni mimi basi nilikuwa napita kienda huko. Akatupita hapa vizuri. Kwenda pale akapata wale watu walikuwa huko. Wale walikuwa pale kwa stage. Akaanza kuitana. Kwanza alikuwa na ride kwa kisimama kwa mlango hapa anapiga piga mlango. Achukue watu, akachukua. Nikaona ako na watu excess. Nikamwambia driver twende tufuate hiyo gari, tukapata hiyo gari. Nikapata excess watatu. Sasa kushika yeye, nipeleke police station, nikuja na yeye. Chukua watu wangu niende. Jamaa ni honga naishi ni 500. Hii pesa 500 ya kuonga mimi naye ni ya kufanya kazi gani? Na yeye anatafuta, ana hata 500 sahihi pengine yake. Alafu anapeana kwa polisi. This is very bad habit. Na tumekataa, na tumesema tumekataa maneno ya hongo. Kama unataka kuomba msamaha, omba msamaha kwa mdomo. Wacha maneno ya kuomba msamaha ukiwa na pesa. Hiyo sasa sio msamaha, hiyo ni kununua umenunua freedom. So tunaomba wenzangu wote, wananchi wenzangu, tafadhalini, ukishikwa na polisi, wacha maneno ya kupeana pesa. Afadhali ukubali uende kotini, ustakiwe huko, mfanye kesi, kama utashindwa ufungwe, ukishinda utoke. Badala kupeana 500, mimi nifanyie nini by the way? Mtu ananipatia 500 hongo ya 500 nifanyie nini? Na hongo hii tumeimba imba, tumeimba imba. Au wananchi ndio wanaharibu. Kwa sababu hajaomba pesa, anatoa pesa yake. Na unasikia anatafutia watoto. Anatafuta nako na zingine kupeana free. Lazima hii ikome. Tunaomba lazima ikome.
huyu lazima kanyage kutini na hii na maneno ile ile ya kubeba excess. Na tunaomba wananchi wote, tafadhalini wacheni maneno ya kupeana hongo. Motorist ukishikwa, tafadhali bali uende kutini. Auta uwawa ukomanu wepelekwa kutini. No, wacha kesi sikize huko. Kama utafungwa ni sawa, that is the legal process. Lakini sasa kupeana kitu kama hii, ama wewe unaendesha gari kwa kazi, umebeba excess, watu wakipata ajali, hii shilingi 500 itawalipa. Nimekataa hii maneno kabisa. Na mimi nimekataa, na hata naongea na wenzangu, kama nikiona hata ofisa akichukua pesa, lazima nitashika huyo ofisa na ataeta yeye ataenda kotini. We are not here to be rich. We are here to serve wananchi, but not to take money from them. That's all I can say for now. Thank you very much.